Haleluya. Amen. Bas, kwanza nataka nichukue nafasi kwa omupra rafiki wangu mwami Miki, pole sana. Miki rafiki yangu sana. Na mimi nimekuwa hapa nakumbuka mama alikuwa wakati ilikuwa pale, mama alikuwa wa heshima sana. Na alinikaribisha hapa nyumbani na nilikuwa na furaha sana. Na kwa sababu ya hiyo mimi nimesema kwa sababu nimekuwa leo na makazi mingi nikasema mpaka leo nifike hapa ili ya kwamba tusimame na mwami Miki. So mimi nataka niombee Mungu akaweze kuweka roho yake malipea. Sawa sawa. Asanteni sana. Na leo katika kana siki da. Enda katini sasa. Enda katini. Please. Enda katini. Please, please, please time. Enda katini. Enda katini.